Kupitia stories za kiburudani leo tupo na Mwamba kutoka A-Town Siri, rapper Gameboy. Ebana, rapper Gameboy sasa hivi anafanya poa sana na ngoma yake ya Competition, ndani yake kaweza kuwashirikisha Nicki wa pili pamoja na Belle 9. Ilitoka mwezi huu wa Disemba, ilikuwa ni tarehe ya 7. Tupo naye leo Gameboy, na cha kwanza anatufahamisha ni vipi aliweza kukamilisha hii collaboration yake kubwa sana ya kumshirikisha Belle 9 na Nicki wa pili kwenye ngoma yake ya Competition. Mimi kufanya collab na Bronicki na kaka Belle 9, mimi si imetokana na uwezo tu nilikuwa nao, kwa sababu mheshimiwa alikuja studio akakuta tayari nisha rekodi, nimeingiza vesi zote mbili, ila ilibaki tu sehemu ya chorus, na akaelewa tu ngoma, akaniambia ngoma ni kali, naomba nifanye kitu hapo, niingize sauti, nipe vesi ya pili. Kwa ikabidi vesi ya pili ile nifute, then yeye aingize vesi yake, na baada ya hapo nikatafuta mtu wa chorus. Bahati nzuri bro Bella alikuwa ananiambia tufanye collab, lakini sikujua nimpe ngoma gani au nifanye yeye ngoma gani, kutokana na mtu ambaye anaimba sana muziki ya mapenzi. Kwa hiyo nikahisi hiyo itakuwa ngoma sahihi yeye kukaa kwenye chorus, then nikaongea na management yangu na Broken Trees, akaongea na Bella akasema sawa, fresh tu, kwa sababu ni kitu pia tulikipanga kabili tuishi naye humo. Kwa hiyo mimi nahisi ni blessing tu nimepewa na mabraza, na pia wameangalia mapambano yangu ninavyoyafanya mjini, kwa hiyo wameheshimu pia na mimi pia nawaheshimu pia, na ni watu pia walioni inspire na wamenifanya mpaka nimefika sehemu hii wao, kwa sababu nilikuwa nikiwatizama sana wao, na watu wengi pia wengi walikuwa wanajifunza kupitia wao mabrazi. Okay, Gameboy ni moja kati ya marapa ambao wanategemewa kuja kufanya makubwa sana ndani ya mwaka wa 2023. Sasa ni kitu gani ambacho tukitegemee kutoka kwake mkali Gameboy? Mwakani mashabiki zangu wategemee kuwa nitakuja na album yangu. Ya, ila siwezi kuielezea kiukubwa sana, pia na kazi nyingi pia nimezifanya. Kwa hiyo mimi mwenyewe nitakuwa na focus kwenye hatua zangu za uachaji wa kazi, pia na mimi pia na target zangu. Kwa hiyo mashabiki zangu wakae mkao wa kula, anytime mwaka ujao naweza nikaja na album. Kwa hiyo wakae mkao wa kula, na nimejipanga. Albamu yangu ina video tano, na hisi kwenye video zote tano hizo huku naendelea kuisikilizia, huku naendelea kuongeza video. Kwa hiyo namshukuru sana Mungu kaniongoza kwenye hilo, na omba mashabiki zangu waniombee niweze kufanikisha, waweze kupata mziki mzuri kutoka kwa Gameboy. Asanteni sana.